Hivi jamani, mbona mapishi siku hizi sasa hivi jamani? Wiki moja tunaweka vitu vingi ambavyo vina maana na visivyo na bongo. Hamna watu ambao sio wa kweli kama watengeneza vyakula jamani. Hapa ninashare na nyie mawazo yangu. Hebu wewe unawazaje? Hatujui. I don't know. Mimi natamani madaktari waniambie. Shosti! Tusemezane. Hivi jamani, mbona mapishi siku hizi yamekuwa yani watu wanatufanyia mambo mengi. Yani nikisema mambo mengi, zamani ilikuwa tu watu una kitunguu chako, nyanya, sosi tayari. Sasa hivi jamani. Giligili yani sijui nini, sijui chef sauce, sijui hivi ni fish sauce. Mbona chef sauce? Nani sijui manjano, sijui jamani, mbona mambo ni mengi jamani hivyo jamani. Alafu tunakuja tunalalamika kwamba ngozi zetu sijui hazitakati, sijui kitu gani. Tunakula nini? Mimi naona kama haya mambo yalivyobadilika na kuweka vitu vingi na tunasema ni usasa, unatupelekea kuwa na mambo mengi. Ndio maana sasa hivi tunaona ngozi hazing'ai. Labda ni kutokana na vyakula. Hivi ushawahi kufikiria kwamba mfano tulivyokuwa tunakula zamani, mbona watu walikuwa tu wazuri jamani? Au zamani sisi tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunaona ni wazuri, afu tulivyokuwa wakubwa sasa hivi hatuoni kama wale watu walikuwa wazuri. Lakini mimi naamini kwamba hivi tunavyohangaika, nikisema unahangaika na maanisha kabisa kwamba tunavyohangaika na labda skin care, sijui nini, tunatakiwa hata tuangalie kwenye vyakula tunavyokula. Chakula kimoja tunaweka vitu vingi ambavyo vina maana na visivyo na maana. Nikisema havina maana ni kwamba vitu vingi sasa hivi wanaoita wajasiriamali wanaotengenezea hivi nini sijui tuseme manjano. Mimi kuna manjano moja nilinunua. Manjano ukimfano ikiweka kwenye mkono hapa, ukifanya hivi imewekwa food color. Sasa jiulize how many food colors zimewekwa. Kwa sababu food colors ni zile rangi ziko za aina nyingi za brown, sio za nini. Sasa imagine how many food colors umekula ukiamini kwamba unakula afya. What if vitu vyako wewe unatengeneza mwenyewe? Nikiwa natengeneza kama ni tangawizi, brand tangawizi zako, saga tangawizi zako kuliko kununua vitu ambavyo hujui vimetengenezwaje. Kwa nini? Kwa sababu mimi nasema naamini. Sijui kama ni kweli, lakini nasema naamini. Sina uthibitisho. Usije mkanikoti maana Wabongo tunajua ukisema kitu wanakikoti wanasema ulisema. Ndio nasema hivi kwamba naamini kwamba vyakula tunavyokula pia vimechangia sana ili wimbi la kuwa na nini tunasema na kuwa na ukosefu wa vitu mwilini kwetu, ambavyo hivyo vitu tulivyovikosa mwilini kwetu vinatupelekea tuwe na kazi ya kuvitafuta kupitia vipodozi. Lakini mimi naamini ngozi hutibiwa kuanzia ndani. Nikimaanisha nini? Nikimaanisha kwamba what if ngozi zetu zingekuwa tu unakula zako tu vizuri, tangawizi yenyewe, si ndio? Mdalasini wenyewe, mchai wenyewe. What if tungekuwa hivyo? Lakini labda kwa sababu tumeamua maisha yetu sio ndio yamerahisishwa na wale turahisishia pia wanatumia hiyo advantage. Yani hamna watu ambao sio wa kweli kama watengeneza vyakula jamani. Watengeneza vyakula wengi sio wa kweli. Asilimia chache sana yani ni wa kweli, lakini wengi sio wa kweli. Sio wa kweli kwa sababu wanakuambia unauliza umeweka hichi nimeweka, kumbe ataja aweka kwa sababu aliona akiweka atapata hasara. Kwa hiyo mimi naona watu tutumie vitu asili ambavyo tunavijua. Kwa nini? Kwa sababu vitu hivyo asili vitatusaidia kupata ngozi laini. Sorry, I'm distracted kwa kitu ninachokifanya, lakini nawaza tu kichwani kwangu. Sababu hapa ninashare na nyie mawazo yangu. Hebu wewe unawazaje? Kwamba tungekuwa tunakula kama zamani tusingekuwa warembo. Haya mambo tunaambiwa nyanya sijui upake usoni, mara michele. Jamani, yaani ngozi moja, yaani kile chakula, yaani ukiweka na ile sura yako unaweka mchele sijui, mara matango, mara sijui chumvi, mara malimao. Jamani, tukikuchanganya wewe tukiweka na hiyo ngozi yako unaliwa hapo, si nyama hiyo kabisa, tunakula wali na nyama hapo. Sababu imagine umeweka mchele usoni, umeweka na nyanya, si ndio? Umeweka na limao na chumvi. Si wali nyama huo tayari kabisa kwenye uso wa mtu. Lakini most of the time ni kwa sababu labda hatujui. I don't know, mimi natamani madaktari waniambie. Shosti! Tusemezane.